Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu wa Islam pamoja na ndugu zetu katika Adam, yani wa Kristo, kama alivyosema mwenyekiti, nimesimama mbele yenu kwa kusudio moja, ili kufikisha mada ambayo imekuwa kidogo na utata katika imani hizi mbili, kutoka upande wa Wakristo na sisi Waislamu. Ndugu zetu wa Kristo, unapomzungumzia Nabii Musa, Nabii Daud, Nabii Suleiman, hapa hakuna utata. Lakini pindi utakapomgusa Isa mwana wa Maryam, yani Yesu, hapa lazima mtahojiana. Huku kungine hapana. Lakini kwa Yesu lazima muhojiane, mtakaa muhojiane tu, lazima. Sasa basi, hakuna kitu ambacho kinachoweza kikatufanya sisi tukusanyike na tukae hivi, ni baada ya kuangalia vitabu vya Mwenyezi Mungu. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya 3 aya ya 64. Ya haya, naomba unisomee aya hiyo. Sura ya 3 aya nambari 64. Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, ndiyo, sema, enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manaswara, njooni katika neno lilo sawa baina yetu na baina yenu, ya kwamba tusimwabudu yeyote ila Mwenyezi Mungu. Subiri. Aya hii inatupa sisi changamoto Waislamu, tuwaite ndugu zetu hawa, tukae nao, tujadiliane nao, na mjadala wenyewe tuzungumzie kwamba Mungu ni mmoja. Ndiyo maana kwa aya hii tumefanya fikra sisi upande wa Waislamu, tukaitana na ndugu zetu wa Kristo tuweze kujadiliana. Endelea. Wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote, wala baadhi yetu tusiwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu. Kisha Mwenyezi Mungu anasema tukiwaita ndugu zetu hawa tuwaambie kwamba tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na kitu chochote, na wala tusiwafanye baadhi ya binadamu wenzetu kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu. Endelea. Au pamoja na Mwenyezi Mungu, au wakawa na ushirika na Mwenyezi Mungu. Endelea. Wakikengeuka. Sasa Mungu anasema kama watakataa tufanyeje? Semeni nyinyi Waislamu, shuhudieni ya kwamba sisi ni Waislamu. Basi tuwaambie ndugu zetu kwamba sisi ni Waislamu. Kwa nini? Tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu, na ndiyo maana tuko hapa. Sasa katika hili ambalo nakusudia kulifikisha, nalo si jingine ila ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu kwamba hana mshirika kwa mujibu wa vitabu vya Mwenyezi Mungu vyote, Taurati, Zaburi, Injili na Qur'ani. Na maneno haya anayasema Mwenyezi Mungu katika sura ya 3 aya ya 79. Mungu anaelezea utaratibu wake tangu zamani. 3:79 Qur'ani. 3:79 ndani ya Qur'ani inasema haiwi kwa mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempa kitabu na hukumu na unabii aseme kuwaambia watu kuweni wa kuniabudu mimi badala ya Mwenyezi Mungu pekee. Subiri. Mwenyezi Mungu katika aya hii anasema haiwi na wala haiwezekani kwa mtu yoyote aliyepewa kitabu na unabii, halafu mtu huyo asimame awaambie watu niabuduni mimi badala ya Mwenyezi Mungu.
Mungu anasema kitu hicho hakijawahi kutokea na wala hakitatokea. Endelea. Bali yeye atawaambia, kuweni wenye kuabudu Mwenyezi Mungu, kwa sababu mnafundisha kitabu na kwa sababu mnakisoma. Mwenyezi Mungu anasema, bali mtume huyo au mtu huyo atawaambia watu anayewaongoza kwamba kuweni wa kumwabudu Mwenyezi Mungu, kwa sababu mnasoma kitabu na kisha mnafundisha. Mwenyezi Mungu hakuishia hapo. Mwenyezi Mungu akasema tena katika sura ya 21 aya ya 25. Anasema Mwenyezi Mungu katika sura ya 21 aya nambari 25, kwa wale wenye kusikia. Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, na hatukumtuma kabla yako mtume yeyote, ila tulimfunulia ya kwamba hakuna abudiwaye ila mimi. Maneno haya anaambiwa Nabii Muhammad, anapewa taarifa kwamba hatujawahi kumtuma mtume yeyote kabla yako wewe Nabii Muhammad, ila tulimfunulia ya kwamba hakuna abudiwahi kwa haki ila mimi. Kwa hiyo kwa mujibu wa aya hii, tangu kuumbwa dunia hajawahi kutumwa mtumishi yoyote wa Mungu, ila aliambiwa awafundishe watu kwamba hakuna anayestahili kuabudiwa ila huyu mmoja, naye ndiye Mungu. Kwa hiyo kwa mujibu wa maandiko haya tutalazimika kupita ndani ya vitabu mbalimbali ili tuweze kujua hitilafu ya sisi na Wakristo. Sisi tunasema Yesu siyo Mungu, wenzetu wanasema Yesu ni Mungu. Je, katika makundi haya mawili ni kundi lipi liko sahihi? Hiki ndicho ambacho tutakachokifanya, na Mwenyezi Mungu akatufahamisha sisi Waislamu nini cha kufanya pindi kunapotokea hitilafu kama hizi. Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya 2 aya ya 213, anasema Mwenyezi Mungu, watu wote walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adamu, kisha wakaitirafiana. Subiri, katika aya hii sura ya 2 aya 213 Mwenyezi Mungu anasema, anatuambia, anatukumbusha watu wa umma huu uliopo katika dunia hii kwa leo kwamba watu wote huko nyuma walikuwa na dini moja ya haki ambayo alikuja nayo Nabii Adam. Kisha baada ya kuondoka Nabii Adam, yani kufa, kizazi chake ndicho kilicholeta hitilafu. Sasa kwa kuwa hitilafu imepatikana, tufanye nini ili kuweza kutatua hitilafu hizi? Endelea. Basi Mwenyezi Mungu akawaleta manabii watoao habari njema na waonyao, na pamoja nao akawateremshia vitabu vilivyoshikamana na haki ili vihukumu baina ya watu katika yale waliohitirafiana. Unaona, Mwenyezi Mungu kwa sababu anatujua sisi binadamu kwamba tunaweza tukaleta hitilafu. Sasa Mwenyezi Mungu anasema baada ya kuondoka Nabii Adam, Mwenyezi Mungu akawatelemsha manabii. Manabii hawa kwa sababu hawana mkataba wa kuishi milele, akawatelemshia vitabu vilivyoshikamana na haki. Mungu anaendelea kusema kazi ya vitabu hivyo ni kuhukumu haki baina ya watu katika yale waliohitilafiana. Sasa kwa kutumia vitabu tu vya Mungu ndiyo tunaweza kujua kati ya sisi na Wakristo ni kina nani ambao wanasema kweli juu ya uungu wa Yesu.